tumeongea tukasema ya kwamba ni lazima sisi zote wa Kenya tuzingatie kuwa na amani. Tutazunguka Kenya mzima kupitia mlango wa kanisa kuhakikisha ya kwamba amani ile Yesu Kristo alituachia katika dunia tutaweza kuipeleka sehemu zote za nchi na ikiwezekana Afrika mzima. Hii baraka tumepokea ya Papa Mtakatifu wa Rejo Maria inatosha kutubariki wote ili tusonge mbele pamoja. Ili hata nchi ambayo inayumbayumba sababu ya hali ngumu ya maisha tutaweza kusimama vizuri. Naona hata kupata vitambulisho ni ngumu, kupata passport ni ngumu. Tunawaambia wananchi wa Kenya tuvumilie, hii mambo itakuwa mazuri. Naamini ya kwamba katika hii maongezi ya Bomas ambayo inaendelea kuna kitu kizuri kitatokea hapo, na naamini ya kwamba watu wote watafurahia. Ili kuhubiri umoja na amani na upendo idumu katika nchi yetu. Kira ni afya kwa wananchi. I hope ama ningependa zaidi wangeweka hiyo bidii yenye wanatia kwa kupanda miti pia waweke kwa kupanda chakula.